Umoda Kavaa kisimpu kisani ila miami ni moda Kama mshale unichome Mwili ni katikati Kavaa kisauti nori nori Moyo wangu dona taka Minaogopa kifo Mapenzi wito Una kasti ya mamito So wakufaa vigoda Awashani wahi, washani wahi What's up, what up manigia, umetazama fresh brand new video kutoka kwa kia mtu mzima Rich Mavoko ni wahi na tupa time la kwanza na show kali kabisa top news ya Winnie Winnie TV Mnaitwa Clever T, umetazama fresh video hii hapo ambayo tayari mwenetu ame drop na ni miongoni mwa kazi nzuri kutoka kwa mkali huyu katisha kina umanoma Umoda, kavaa kisimpu kisani, ila miami ni moda, kama mshale unichome Justin Bieber pia kaja na maajabu mengine makubwa zaidi. Huyu mwanetu kafanya kitu kikubwa cha kujivutia mjengo wa maana lakini pia ushwani zaidi. Justin Bieber na mkewe Hailey Baldwin sasa wana makazi mazuri ya kuishi. Bieber ameripotiwa kununua jumba la kifahari mjini Beverly Hills kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 25.8 sawa na bilioni 60.3 za Kitanzania. Jumba hilo lililopo kwenye makazi ya watu mashuhuri lina eneo la mita za mraba 1011 huku ikiwa na vyumba 7 vya kulala, mabafu 10 pia na mengi ya kuvutia. Bwana asante kwa kuipa time top news, subscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Kule Instagram sisi tunaitwa Winnie Winnie Media_Africa. Time nyingine tukutane mzee.